Millicent. Yeah? Eh, ongea na mama na uombe msamaha. Mm. Mam. Yeah. Ningependa kukuomba msamaha. Kwa maneno yenye nilikuambia. Nilikutusi mbaya. Lakini ninaomba tu nisamehe juu inanifuata tu. Ningependa tu nisamehe aki. Umenisamea? Kwa hivyo mama Jen, umemsamea? Nimemsamea, lakini alikuwa amenitukana mbaya sana. Wewe kama mzazi, wafikiri kwamba ni nini ilikuwa nasumbua huyo mtoto mpaka anakutusi matusi mabaya hivyo? Kwa sababu amesema hayo matusi mpaka tukachangaa, utatukanaje mama yako matusi mabaya hivyo? Alikuwa anataka ajue baba yake ni amemzaa sasa. Ile ni siku mwonyesa akaniita malaya lakia wewa takataka hata ujili ni halimija. Kwa sinaona hapo wanga kasirika. Na hapo alikosea hata tumemwambia. Lakini mama Jen, wacha nikuulize, ni kwa nini au kutaka kumwambia babake wakati huo? Sisi kuwa nilitaka kumwambia kwa sababu niko kwa mwingine. Oh, ulikuwa kwa mwingine. Na huyo mwingine sasa ndio alimlisha kama baba yake. Huyo ndiye alikuwa amemlea kama baba yake. Sasa kaonelea sasa akae kwa huyo tu. Kuna vile unaweza mwambia babake sasa? Lakini anatajiwaje na sina namba yake ya simu. Lakini majina unajua? Najua. Anaitwa nani? Anaitwa Peter Kiroka. Peter Kisola. Peter Kisola. Unasema anatoka maeneo gani? Kiroka. Kiroka iko Kisii County ama Nyamira County? Kisii County. Iko kwa boda hapo, Kisii County, eh? Okay. Anaitwa Peter Kisola, eh? Na unaweza jua labda anatoka kijiji gani ama eneo gani hapo Kiroka, ama labda alikuwa anafanya kazi wapi? Alikuwa tu anakaa na ndugu yake ambaye anaitwa Omiti. Okay, ndugu yake ni mkubwa ama mdogo? Alikuwa mkubwa lakini aliaga. Alikuwa anafanya kazi kwa wanajeshi. Alikuwa mwanajeshi, eh? Lakini aliaga. Aliaga. Nafikiria aliaga kama 1988 ama 87, eh? Lakini nyumbani kwao unajua ni Kiroka, eh? Kiroka. Alikuwa ametoka Kiroka na alikuwa anakaa na ndugu yake. Okay. Na kazi ambayo alikuwa anafanya hiyo na hawezi jua, eh? Alikuwa ameanza kazi, alikuwa anatafuta kibarua, alikuwa ni mwanafunzi. Alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa anatafuta kibarua, eh? Okay. Okay, wacha nirudi kwa nani? Millicent. Unasema eti uliuliza mama babako ni nani? Nilimuuliza babangu mzazi ni nani. Akakataa kuniambia kabisa. Napo sasa tukakosana miaka 10. Sijai kutana na yeye. Ujai kutana na mama yako tena? Na hata tujai ongea. Na yeye mwenyewe ajai kutafuta? Ajai hata nitafuta. Kwani ulitoka kwa nyumba ukaenda zako, ukaenda wapi na mambo kwa vipi? Hapo niliamua kuolewa tu. Uliamua kuolewa? Sasa unaishi na bwanako lakini hajaweza kutembelea hata mama yako? Hajawahi nitembelea hata. Lakini dada zangu huwa wananiongelesha tu. Uko na madada na mandugu wengine? Na wengine pia munashare baba moja? Hapana. Baba ni baba wa kambo.
Oh, baba ni babu wakang, wakang. Kwa wewe mwenyewe ndio huko unajua babako ni nani? Mimi ni wainje. Wewe ndio wainje. Okay, na haukuweza hata kuuliza labda maanti wako ama mtoto wa karibu rafiki wa mama? Kulikuwa na anti yangu mmoja. Sijai muuliza, lakini ndio nilikuwa sasa nafikiria nimuulize, lakini nikasema wacha kwanza nipige Radio Jambo. Na wakati ambapo ulikuwa unauliza mama yako kuhusu babako, ulimuuliza kwa ukali ama ilikuwa ni mazungumzo, na ni nini ilikufanya utake kujua babako ni nani? Kwa sababu nikipiga hesabu 10 years ago ulikuwa na miaka 25, kwa sababu nimeona uko 35, si ndio? Kwa hivyo ulikuwa 25 then, Ni nini ilikuwa inakukujia ile unahisi kwamba unataka kujua babako? Kulikuwa na shida fulani ama mlikuwa mmekorofishana na mama? Ningependa kuelewa. Nilikuwa na shida. Huyu babu wa kambo hapo alinipenda kabisa kabisa kabisa. Baada ya kuzaliwa mtoto wake mmoja wa kwanza kijana. Sasa hapo ndio alianza kunipiga. Sasa zingine ananipiga hata bila sababu. Nikituma hata sokoni nichelewa ninapigwa. Shule nikichelewa kidogo ninapigwa. Sasa aliishi maisha ya kunipiga. Sasa mimi niliishi tu kusema nikipata mahali nawezaenda. Hata kama nikuwe mfanyikazi mahali nilalange huko nawezaenda. Hata huyu mtu mwenye alinioa huyu alikuwa mgeni kwa hiyo kilote yenye tunaishi. Sasa akakaa hapo, sasa si akaona ile mateso ninapitia. Akaniambia unaweza kubali tuishi na wewe. Na hapo nilikuwa nimefanya class 8. Nikamwambia ngoja nifanye mtihani kwa kwanza, alafu nifikirie. Sasa vile nilifanya class 8. Hiyo siku nilichelewa shule. Saa 12 ndio nilikuwa narudi nyumbani. Nikapigwa kipigo moja, sasa hapo ndio nikaamua kutoka. Okay. Na huyo jamaa umeishi naye kwa amani, hamjakuwa mkizozana hadi wa leo? Hata huku ni stress tu, unajua sasa yeye aliona vile ninapitia, hata yeye ananipitisha tu hivyo. Kwa hivyo uko tu kwa stress hata kwa mpaka nikasema kumbe hata ningejua tu ningetafuta tu kazi ya nyumba. Napitia tu. Okay, kwa hivyo sasa hivi ulikuwa unataka kuongea na mama muombe msamaha, unataka kurejesha mahusiano ama unataka kurudi kwake ama ulikuwa unatakaje? Nilikuwa nataka tu kumuomba msamaha juu hiyo siku nilikasirika. Nikamtukana kasia wewe takataka. Nilimtukana. Sasa hapo unaona alikasirika. Nilimuita mpaka malaya wewe, sijui hata mahali babangu alitoka, nilikasirika sana. Okay, Millicent, usirudi hayo matusi hewani kwa sababu nasikia nini kipindi ya familia wengi wanasikiza. Kwa hivyo ishatosha vile umesema ulimtusi, lakini usirudia ya matusi hewani tafadhali Okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie mama baada ya miaka 10 amjaweza kuongea wala kukutana shikilia hapo kidogo. Alafu ungependa tu kuni aniambie tu babangu mzazi aliko. Ungependa kujua pia babako mzazi aliko? Umuulize. Alafu akuambie jinsi yenye naweza mpata. Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute. Ni sawa. Haya, usikate simu tafadhali, tulia kidogo tu. Naona kile ambacho wanadada tunaweka au wanadada wanaweka watoto amefika miaka 35 na anapitia masaibu ya ndoa, masaibu ya kifamilia, ajielewi, baba wa kambo ndio huyo amemtesa, yani ajui mwelekeo wa kimaisha. That is the challenge. Wengi ambao katika single parenthood ama wale ambao wamepata watoto nje wanapitia pale. Sasa hivi amebaki tu hata kujua babake ni nani. That's all. That's all.
na atakujua. Na msamaha pia. Halo. Halo, naongea na Jane. Eh. Eh, Jane, habari ya asubuhi? Nzuri. Eh, nakupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Na ni kwa sababu kuna mtoto wako mmoja ametutumia ujumbe SMS hapa Radio Jambo. Akituambia alikukosea miaka kadhaa iliyopita. Na amesema tukumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Ni msichana ambaye anaitwa Millicent Karimi. Unamjua ni mtoto wako. Anasema kwa miaka 10 hamjakuwa mkiongea mami. Sijaongea naye. Kwa hivyo amesema tumpatie nafasi hapa Radio Jambo ili akuombe msamaha. Kwa sababu wakati aliondoka kuna maneno machafu ambayo alisema. Na ana regret kwamba angesema hayo maneno wakati mlikuwa mmekosana. Yuko hapa kwa line. Millicent, Millicent. Yes. Ongea na mama na uombe msamaha. Mam. Yes. Habari ya asubuhi? Nzuri. Ningependa kukuomba msamaha. Kwa maneno yenye nilikuambia. Nilikutusi mbaya. Lakini ninaomba tu nisamehe juu inanifuata tu. Ningependa tu nisamehe aki. Sawa, nitakusamehe, lakini si unajua vile ulinitukana matukano mbaya sana. Ninaomba msamaha. Sawa. Umenisamehe? Kwa hivyo mama Jane, umemsamehe? Nimemsamehe, lakini alikuwa amenitukana mbaya sana. Wacha tu nimsamehe. Umsamehe. Wow, tunashukuru sana. Labda nikuulize mama Jane, wewe kama mzazi, wafikiri kwamba ni nini ilikuwa nasumbua mtoto mpaka anakutusi matusi mabaya hivyo? Kwa sababu amesema hayo matusi mpaka tukachangaa. Utatukanaje mama yako matusi mabaya hivyo? Alikuwa anataka ajue baba yake ni amemzaa. Sasa ile ni siku muonyesha, akaniita malaya, lakia wewe atakataka hata ujui nini alimzaa. Hapo alikosea, hata tumemwambia mamako mzazi, hata kama labda hajaweza kufanya kila ambacho ulikuwa atakafanye, uwezi mtusi matusi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo tumemwambia. Lakini mama Jane, acha nikuulize, ni kwa nini au kutaka kumwambia babake wakati huo? Nilikuwa nitaka kumwambia kwa sababu Oh, ulikuwa kwa mwingine. Na huyo mwingine sasa ndio alimlisha kama baba yake. Huyo ndiye alikuwa amemlea kama baba yake. Sasa kaonelea sasa akae kwa huyo tu. Naye alikuwa akitaka. Na wewe pia uko unataka ugomvi kwa sababu tayari uko na mume mwingine, hautaki mtoto wako sasa aanze kuendaenda kando ama kuanza ku nini? Ulikuwa unataka akae kwa familia yako. Okay. Na kwa sasa vile aliamua na kaenda kaoleka, na miaka 10 baadaye amerejea, yani anataka kuomba msamaha. Kuna vile unaweza mwambia babake sasa? Huyo baba yake ni gani hiyo? Ana huyo babake ambaye alimzaa, yani yule babake huyu msichana, sio baba wa kambo huyu ambaye ni bwanako. Yeye vile anataka hiyo baba yake. Na vile ameomba msamaha, nimekubali aongee na yeye. Umekubali aongee na yeye. Kwa vile ameomba msamaha. Okay. Na kwa hivyo utamuelezea. Okay, ni mtu ambaye yuko hai na unamfahamu imali yuko? Namfahamu pahali penye yako, lakini tawai najua pahali penye ako, lakini
na mimi nimekaa miaka mingi sana kuongea na yeye pia nilikuwa najua pahali pori anaishi. Ah, okay. Sina namba yake ya simu. Sasa nimeshindwa nitaambia hii mtoto. Okay, okay. Kwa hivyo una hata namba yake lakini unajua tu labda maeneo ambapo anaishi ama nyumbani kwao. Okay. Na mimi nilikuwa nafikiria hivi Mama Jane, kwa vile huyu msichana tayari ameenda zake na hata hiyo ndoa ambayo aliingia ni kama inamsumbua. Inaonekana kwamba hii mambo ya kujua babake inamsumbua akili. Mimi naonelea kwamba msaidie tu ajue tu yo babake hata kama ni kumjua tu ili tulize akili yake. Hata kama anakaa kwa ndoa yake, aendelee kukaa na ndoa yake lakini awe na amani fulani kwa roho yake kwamba amejua babake mzazi. Lakini ana ataziwaje na sina namba yake ya simu. Lakini majina unajua? Najua. Anaitwa nani? Anaitwa Peter Kiroka. Peter Kisola. Peter Kisola. Unasema anatoka maeneo gani? Kiroka. Kiroka iko Kisii County ama Nyamira County? Kisii County. Iko kwa border hapo Kisii County eh. Okay. Anaitwa Peter Kisola. Na unaweza jua labda anatoka kijiji gani ama eneo gani hapo Kiroka ama labda alikuwa anafanya kazi wapi? Alikuwa tu anakaa na ndugu yake ambaye anaitwa Omiti. Omiti. Okay, ndugu yake ni mkubwa ama mdogo? Alikuwa mkubwa lakini aliaga. Alikuwa anafanya kazi kwa wanajeshi. Alikuwa mwanajeshi eh? Lakini aliaga. Aliaga. Nafikiria aliaga kama 1988 ama 87 lakini nyumbani kwao unajua ni Kiroka eh? Kiroka. Alikuwa ametoka Kiroka na alikuwa anakaa na ndugu yake. Okay. Na kazi ambayo alikuwa anafanya hiyo na uwezi jua eh? Alikuwa ameanza kazi, alikuwa anatafuta kibarua, alikuwa ni mwanafunzi. Alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa anatafuta kibarua eh? Okay. Okay, wacha nirudi kwa nani? Millicent. Yes. Umesikia kuhusu babako? Nimesikia. Imekushtua. Lakini sasa nitampataje sasa? Ngojea tunaenda polepole kwanza Millicent. Unajua najua cha muhimu ni mama kufungua roho yake na kukubali kukueleza kuhusu baba. Umeelewa? Nimeelewa. Ameamua kufanya hivyo kwa heshima ya Radio Jambo na pia kwa sababu umeomba msamaha. Unaelewa? Kwa hivyo tayari tushajua jina la babako. Ulikuwa unajua jina la babako? Sikukuwa najua. Kwa mara ya kwanza tangu uzaliwe leo umejua babako anaitwa Peter Kisola. Leo ndio nimejua, sijajua hata. Na ulikuwa unajua hata anatoka Kiroka, Kisii? Ndio nimesikia saa hii. Umesikia kwa mara ya kwanza hapa Radio Jambo. Hata sikujua ati babangu ni Mkisii, nilijua babangu ni Mmeru. Ulikuwa unajua babako ni Mmeru? Unaitwa Millicent Karimi. Wewe unaitwa Millicent Karimi? Okay, labda Mama Jane.
Yeah. Kwa nini ulimpatia jina Karemi? Alikuwa nadhani baba ni Mkisii. Ni Meru. Baba ni Meru. Oh, baba ni Meru. Alikuwa nadhani baba ni Meru. Eh. Nilimuita hivyo tu. Mm. Kwa sababu hata bila nilimuzaa na huyo sasa sikukua nimeamua niende kwao. Ah, huko umeamua kuoleka huko Kisii. Na sikukua nimeolewa na huyo mwingine. Ah, na pia huko umeolewa na huyo mwingine. Okay. Kwa hivyo nani Millicent eh? Kuna wengi ambao wanasikiza Radio Jambo na wengi pia wanatoka maeneo ya Kisii washasikia. Kwa hivyo tutaona sisi kama Radio Jambo kama tunaweza fuatilia kupitia Radio Jambo tuweze kujua bwana Peter Kisola ambaye ndugu yake alikuwa anafanya kwa jeshi anatoka Keroka na huyu ndugu yake aliaga around 1988. Na huenda tukajua Peter Kisola kama bado yuko, yuhai, yuko wapi. Na huenda mambo ikiendelea vizuri, huenda kama yuko hai na anapatikana, huenda tukaweza kuwaunganisha. Nisama... Nikuwa nauliza aje. Na huyo ndugu yake alikuwa na bibi. Ndugu mgani? Huyo wa miti. Kwa nini ungependa kujua? Kama alikuwa na bibi. Kwa nini ungependa kujua hiyo? Ningependa kujua. Nikuuliza tu. Kwa nini? There must be a reason, Millicent. Kwa nini unataka kujua hiyo? Jo, ateza sema bibi yake ni jina jo iteza julikana. Oh, jina ya bibi ya umiti. Okay, Mama Jane. Ya ndugu ya umiti. Ndugu ya umiti. Huyu mwenye alikuwa mwanajeshi. Huyu mwanajeshi. Bibi yake alikuwa nani? Okay, Mama Jane, unaweza jibu hiyo? Alikuwa anaitwa Joyce. Joyce nani? Lakini bibi yake alikuwa anaitwa Joyce. Alikuwa anaitwa Joyce, bibi ya umiti, eh? Okay, kwa vile time imesonga, ningependa kumalizia patanisho. Nafikiri kwamba cha muhimu Millicent ni kwamba mama amekusamehe, eh? Hiyo ndiyo ilikuwa muhimu. Kujua babako tayari pia ametoboa, akakwambia jina la baba, maeneo ambapo anatoka. Kwa hivyo kila ambacho imebaki ni labda wewe mwenyewe kama ungependa kutafuta ni sawa, lakini hapa sisi tutatangaza hapa Radio Jambo na yule ambaye atajitokeza mama atathibitisha kama ni huyo ama si huyo, na maisha iendelee, kwa sababu wewe lengo lako ilikuwa ni kuomba msamaha na pia uweze kujua babako, si ndio? Ndio. Na tayari umeweza kujua kupitia Radio Jambo patanisho, si ndio? Kwa hivyo umeridhika hujaridhika? Nimeridhika na nimeshukuru sana. Na umeshukuru sana, eh? Nimeshukuru sana. Hebu ambia mama maneno ya mwisho tukimalizia patanisho asubuhi ya leo. Mam. Nimesema ni asante. Hata nasikia roho yangu niko sawa kabisa. Wow. Unajua hakuna mama mwingine, ni wewe tu. Amen. Amen. Mama Jen. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mtoto wako ambaye amjaongea kwa miaka 10. Nimemwambia ni sawa tu, nimemsamehe. Na asirudie hivyo tena. Ajue mzazi ni mzazi. Kweli kabisa. Kwa hivyo baada hapa akikupigia simu mtaanza kuongea hata zaidi, eh? Tutaongea. Asante sana Mama Jen, na kushukuru sana, wewe ni mama mungwana. Na pia asante sana Millicent kwa ujasiri ambao umechukua, na pia wanajambo watakusaidia kuweza kupata babako mzazi, eh? Nimeshukuru sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen. Amen. Wow. This is Legrand from Simple Generations.